CCN Online TV, brought to you by Super Dynamic Agencies Limited, the experts of IT. Amani, Kenya. Tuomba amani, Kenya. Na wasalimia wa Kenya wote. Kwa majina naitwa Jane Simon. Mimi ni muibaji wa nyimbo za sifa. Nataka kuwaomba Wakenya wote mahali mlipo, wakati huu wa uchaguzi, wacheni tudumishe amani moja na mwingine. Sisi ni kitu kimoja, sisi ni watu wa moja, sisi ni wa Mungu moja. Amani, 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 Kenya. BCN Online TV, brought to you by Super Dynamic Agencies Limited, the experts of IT. We are located at Biashara Street's Revlon Professional Plaza, upper ground floor. Call 0780-893-186 or 0792-792-595.